mambo ya dhulma za ardhi yaliyopita. Mheshimiwa Spika, tunaona ya kwamba katika machafuko mengi sana katika taifa letu la Kenya yalikuwa dhidi ya shida za ardhi, na ndio sababu tuliweza kusema tuwe na tume iweze kusaidiana na Wizara ya Ardhi katika kutathmini swala hili la matatizo ya ardhi na kuangalia zile ruzuku. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, sehemu nyingi za taifa la Kenya kuna watu ambao walipatiwa ruzuku, na watu wale walipatiwa ruzuku kwa njia za kisiasa, njia ambazo hazikuwa muafaka na hazikuwa za usawa. Na watu wale hata utaona ya kwamba kule mashinani ama katika ardhi zile hawapatikani, hawaonekani, hawajulikani wako wapi. Na wakati serikali inataka kutatua matatizo ya maskota kutumia ardhi kama hizi ili waweze kuwapatia maskota, inakuwa ni shida kwa sababu wale waliopatiwa hawawezi kupatikana. Kwa hivyo masuala kama haya lazima tume ya ardhi iweze kuendelea na kazi yake ili tuweze kuangalia ruzuku hizi zilipatiana kwa njia gani. Je, wale waliopatiwa ruzuku hizi bado wako ama hawako, na kweli walikuwa ni walengwa ama ni wale wale ambao walipata kwa kupitia njia za kisiasa na njia ambazo hazikuwa njia za usawa, ili tuweze kutathmini na kuangalia. Pia vile vile tunaona kuna kifungu 15.3 ambacho Mheshimiwa Owen amezungumzia kwamba lazima kifutwe, kwa sababu kikiwa hapo kitakuwa ni pingamizi ya kuweza kutekeleza shabaha za tume ya ardhi. Na tuweze kuangalia ya kwamba wakati wa Kenya waliweza kuzungumzia kuwekwa kwa tume ya ardhi ni kwa sababu wizara ilikuwa hapo kwa miaka mingi sana na haikuweza kutathmini haswa kuangalia zile dhulma za kihistoria za mambo ya ardhi. Sasa hivi kwa mfano serikali iliangalia ile ardhi ya Mazurui kule sehemu za Kilifi, na ikaweza kusema kuwa itapeana pesa kwa wale wahusika ili kusaidia maskota walioko pale waweze kupatiwa ardhi kama zile na kugawanywa. Iwapo tume ya ardhi itasitishwa kufanya kazi yake, mambo kama haya ambayo yamefanyika itakuwa ni shida. Itakuwa tena turudi mwanzo tuone ya kwamba tatizo hili nyeti tutalifanya vipi. Katika taifa letu la Kenya ukiangalia sehemu ya bonde la Ufa, matatizo ya ardhi kwa kupitia dhulma za kihistoria ni mengi sana. Ukiangalia pwani, matatizo kama hayo pia ni mengi sana. Ukiangalia sehemu za kati pia matatizo kama haya tumeyaona, na kwa jumla Kenya nzima kuna haya matatizo. Nimekuwa katika kamati ya ardhi katika bunge lililokwisha, na mpaka sasa Bi Speaker, Mheshimiwa, ukiangalia zile kesi ambazo bado hazijapata suluhisho, bado hazijapata uamuzi wa kuweza kusaidia Wakenya ni nyingi mno. Na hata tukitathmini hivi sasa tuseme tume imetufanyia kazi ngapi katika kutatua dhulma za kihistoria za ardhi, katika kutatua mambo ya ruzuku, utapata ya kwamba bado shida ni nyingi na bado hatujapata uamuzi wowote ama kupata njia ya kuweza kutekeleza mambo kama haya. Kwa hivyo mimi nataka niseme tusianze kuvunja nguvu ama zile tume ambazo sisi wenyewe tuliziunda kupitia katiba ya mwananchi. Tulisema Wanjiku waliongea, tukasema Kadzo ameongea, tukasema Achieng' ameongea. Kwa hivyo wakati waliongea, waliongea kwa sababu za kimsingi haswa katika tatizo swala la ardhi. Na unajua Madam Speaker, swala la ardhi limeleta maafa katika taifa letu la Kenya. Swala la ardhi limeleta sitofahamu katika jamii, na haswa tukiangalia ardhi za umma. Hizo siku za nyuma watu walikuwa hawana uwezo wa kutengeza stakabadhi ama kuziweka katika njia ambayo ni ya kisheria. Watu walikuwa wanajua hino ni ardhi ya jamii fulani na wanajua hino ni ardhi yetu. Hivyo basi wale watu ambao ni waizi wa mashamba wakaweza kufanya mambo ambayo si halali, kuweza kupata umiliki ya mashamba ya umma ambayo si mashamba yao. Kwa hivyo Madam Speaker, ni lazima tupatiane tume ya ardhi nafasi muafaka, nafasi ya kutosha
ili wa Kenya na jamii zote katika zile ardhi zetu za umma wawe